Hey, mambo vipi? Welcome again katika channel hii. Leo bwana, nataka tujifunze jinsi ya kutengeneza virtual machine katika kompyuta yako. Virtual machine ni kompyuta bandia ambayo inatengenezwa ndani ya kompyuta kwa shughuli mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kuwa unahitaji kujaribu program ambayo umedownload una uhakika nayo. Kwa hiyo unaweka kwenye virtual machine kujaribu kama itakuwa vizuri, kama itakuwa haina virus. Ndio shughuli yake na kufanya mambo mengi, inafanya kila kitu unachokihitaji kwa kompyuta yako. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza. Sitaki tuwe na video ndefu, maelezo marefu. Leo twende ni kuonyesha jinsi gani inatengenezwa ndani ya kompyuta yako, ili na wewe uweze kuitumia, uweze kuinstall window tofauti na hiyo ulionayo na uweze kuitumia. Karibu, twende. Utakuja hapa kwenye search, ila sana uwe na Windows 10 Pro, Windows 11 Pro. Mimi ndio ninayojua, lakini na wewe utafanya research yako huko uangalie kwamba ni window gani inafaa au ipo hiyo program imeweka. Mimi ninavyoelewa imewekwa kwenye Pro zote, Windows 11 na Windows 10. Maana hizi za kutengeneza hiyo program ya kutengenezea virtual machine ziko aina nyingi. Kuna VMware, kuna Hyper-V, zipo nyingi. Kwa hiyo utafanya research mwenyewe, utazitafuta. Leo tunasoma ya ndani ya Windows ambayo iliandaliwa kabisa kwa Windows, kwenye Windows 10 Pro na Windows 11 Pro. Kwa hiyo utazipata. Sasa ukihitaji kuiwezesha kwenye kompyuta yako, kwanza utaandika hapo kwenye search Windows feature Windows features. Baada ya ni Windows features. Baada ya ukishaandika hivi hapa juu utaenda kutafuta kitu kinaitwa turn window feature on or off. Kwa hiyo hapo utaifungua, utaiwezesha hapa. Kwa hiyo hapo itakuwa imefunguka na utabonyeza tu hii open. Itakuwa imefunguka, itakuwa hapa unavyoiona, itakufunguka kwa dialog box kama design hii. Utakuja utaitafuta Hyper-V. Mimi kwangu ni hapa, unaiona hapa kwenye hichi kibushare. Hyper-V iko hapa. Hii Hyper-V inamaanisha mimi nimeshaiwezesha, maana ina tiki. Kwa hiyo utakuja hapo, ukikuta haijawezeshwa iwezeshe hapa, utabonyeza utairuhusu. Then baada ya kuiruhusu itakuja kwenye okay, utabonyeza okay. Baada ya hapo kompyuta yako itaomba ku restart. Kwa hiyo restart, itaanza, utaiacha, itamaliza, then itawaka. Baada ya kuwaka sasa, utakuja tu hapo kwenye search utaandika Hyper, kwa sababu itakuwa imeshawekwa on, ilikuwa off. Utaandika Hyper-V, na hisi umeona imekuja hapo Hyper-V. Kuna yako kamshale, unaona hapo imekuja. Hii ni Hyper-V. Kwa ukija hapa juu utakuta Hyper-V Manager. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye Hyper-V Manager. Utai-open, utaisubiri ifunguke. Basi itafunguka design hiyo. Kwangu hapa imefunguka design hii hapa unavyoiona. Design hii. Sasa ukishafika hapa utakuta imeselectiwa hii account yako kuu ya kompyuta. Sasa hii account yako kuu ya kompyuta ndio itaenda kukuwezesha wewe kwa kutengeneza kompyuta nyingine ndani ya. Kwa hiyo utakuja hapa utakuja kwenye hapa action, utaclick, then utakuja kwenye new, utakuja kwenye virtual machine. Hata kama kuna nyingine iko hapo, utakuja hapa kwenye new, then kwenye virtual itakufungulia virtual machine. Kwa hiyo unaweza kaenda pale kwenye action au hapo utaibonyeza.
tutaisubiri itafunguka design hii hapo. Sasa hapa unaenda kutengeneza virtual machine yako. Hapa ni before you begin, kwamba inamaanisha kwamba utasoma maelezo hapa, ukikubaliana nayo utaipa next. Sasa hapa hivi hapa kwenye name hapa ilipoandika hapo, utaandika jina la kompyuta yako itaitwaje. Mimi nitaandika plan B survival. Plan B survival. Okay, survival. Alafu hapa nitaweka location ya hii kompyuta yangu iende kwa iko wapi. Mimi nitaiacha hapo, nitaipa next. Nitaenda hatua ya pili. Hii ni aina ya generation, yani matoleo, kwamba hili ni toleo la kwanza, hii kompyuta toleo la kwanza, hii kompyuta toleo la pili. Kwa hiyo mimi nitaipa kompyuta toleo la ngapi? La pili, kwa sababu ni la kisasa. Kwa hiyo mimi ndio nitakuja ukiweka hapa, hii hapa juu inaruhusu hadi Windows zile za nyuma, ila hapa inaruhusu hizi Windows za sasa kila. Kwa hiyo unaweza ukainstall. Kwa hiyo utakuja hapa, utabonyeza next. Sasa hapa kwenye startup memory hii, yani kwa ushauri unashauriwa kuanza kutengeneza hii virtual machine uwe na RAM kuanzia labda GB 4 na kuendelea. Hivyo utakuja kuigawia RAM yake, inakuwa kidogo inapata ule. Kwa hiyo mimi mna RAM zangu zimetosha kabisa. Kwa hiyo mimi hapa nitaiacha hii GB 4 ya RAM ya hii kompyuta ndio nitaipa. Wewe utaangalia una RAM ngapi, utafuta ipa RAM gani itumie hiyo kompyuta yako. Kwa hiyo utajaza hapa. Mimi nitaacha jinsi ilivyo, nitaendelea next. Ukishafika hapa kwenye connect networking hapo uta click hapa connection. Hapo utaweka default switch. Baada ya hapo wewe nenda next. Baada ya hapo sasa hapa hii ni connect virtual hard disk. Na hisi kuna somo lililopita nilizungumzia kuhusu virtual hard disk. Kwa hiyo hapa sasa unaenda kutengeneza hard disk yako iwe na ngapi, na hapa utaiweka sehemu gani. Kwa hiyo hapa mimi nitaiacha ni plan B hivyo survival.tvhdx. Kwa hiyo tulielewa hii hapa ina uwezo kubeba mwisho terabyte ngapi? Terabyte 64 mwisho. Hata ukiangalia hapa chini ndio amekuwekea hivyo. Sasa kwa mimi hapa nitaipa hiyo, mimi nitaipa tu terabyte hapa, nitaipa GB ngapi? GB 2000 na nitosha. GB 2000 na nitosha, ambayo ni sawa na terabyte 2. Sasa baada ya hapo mimi nitaipa next. Baada ya hapo kuitengeneza mimi nitaacha kila kitu, sitafanya changing yoyote. Wewe ndio utajua wewe hapo utaipa location utapotaka disk yako iende wakai create na wataiwekea window. Kwa hiyo baada ya hapo wewe njoo hapa andika wipa next. Sasa tukifika hapa kuna install operating system later. Kwa hiyo hapa baadaye hapa ndo unataka kuinstall operating system yako kwenye hiyo kompyuta yako kama ni mudau. Kwa hiyo utaingia hapa, mimi naiweka sasa hivi naiweka hapa. Then hapa utaweka njia ya faili la ISO lilipo, ambayo ya hiyo window yako sasa unataka kuinstall ndani ya hiyo kompyuta yako. Kwa hiyo kwa mfano mimi bwana nimeweka kwenye kuna disk yangu hapa, disk yangu yenye window nililock. Kwa hiyo inabidi nifungue kwanza. Taipa hivyo, nitaisubiri ifunguke. Ya imeshafunguka, kwa hiyo hapa sina kazi napo. Sasa baada ya kufika hapa hivi sasa utaweka ile pasi njia ya ile ISO yako ya window, ile ORS yako ya system sasa unaotaka kuboot ndani ya hiyo kompyuta. Kwa hiyo sasa hapa unajua kompyuta lazima iwe na kiongozi. Anayeongoza kompyuta ni
huyo operating system. Kwa hiyo ndo anaenda kuiongoza kompyuta yako. Sasa utakuja hapa. Kwa hiyo utaangalia wewe iko wapi hiyo ISO yako, image file. Utakuja hapa, uta create, utafungua hivi. Kwa hiyo mimi ziko hapa, umeziona ziko hapa. Hii ni window 11, hii ni window 10. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi natumia window 11, nitabonyeza window 10 ndio sina. Kwa hiyo na utaweka ambayo huna, kama utaamua kupiga hiyo niwe. Kwa hiyo ni kompyuta yako na uitengeneza mwenyewe. Baada ya hapo utaipa open, utaiopen hivyo. Itakuwa tayari imefanyaje? Imeshawekwa hiyo ISO yako hii hapa ya window, hiyo operating system yako, ambao utaipa next. Ukimaliza hapo ipe next. Hapa umetuletea summary ambayo wakakupa kwamba kompyuta yako ni Plan B generation ya pili. RAM ya kompyuta yako itakuwa hiyo, default switch ni hiyo, network ambayo hii, hard disk itakuwa hiyo, sehemu gani itakuwa huko, na ndio hivyo. Operating system yako itakuwa ni hiyo window hiyo, sawa. Baadaye utaipa finish. Kwa hiyo create, itaanza, utaisubiri create. Ikimaliza ndio hivyo, imemaliza. Ushanielewa? Why, kuna shida gani? Hemo hapa ni punguze kidogo, niweke tu 200. Sorry, kumetokea shida hapa kidogo. Niweke tu 200, GB 200 au GB 500. Niweke GB 500. Tuipe next, tuipe hiyo, iko sawa pale. Tujaribu tena tuone ta create problem file, create program data, window virtual hard disk, Plan B survival. The system file to create C program data, window virtual hard disk Plan B hiyo. Sasa hapa tuseme diski, labda nipe domi, nipe hivyo, reni nipe hiyo. Je, nifanye sawa? Imekubali jina. Shida ilikuwa ni kwenye jina, sorry kwa usumbufu. Shida ilikuwa ni kwenye jina. Kwa hiyo utabadilisha jina kwa sababu jina lilikuwa linafanana na kompyuta. Sasa hapo, baada ya kufika hapo, utakuja hapa. Umeona hapa, utakuja kuiconnect. Ila kabla ya hii kujiconnect, njoo hapa, bonyeza hapa ili uiconnect kompyuta yako hiyo ya hiyo virtual machine na kompyuta yako halisia. Kuiconnect, utakuja kwenye switch, utaiswitch ili utakuja virtual switch manager. Hapo ndo utapokuja, then utaiclick. Baada ya hapo utakuja hapa, utakuja tu moja kwa moja hapa hivi. Baada ya kuja wewe hapa, utaangalia unahitaji internal, external, utahitaji external, internal, private. Hapa kwa sababu nikianza kuelezea kila kimoja kimoja itakuwa hii video itakuwa ndefu. Kwa hiyo wewe unao utafanya research huko. Baada ya kujua tu jinsi ya kuitengeneza, utafanya research na utajua inahitaji nini. Hapa mimi nitaweka external kwa sababu ni ya nje, nitaweka external. Kwa hiyo nita create external, create. Hapa nitaweka jina la virtual switch yangu hiyo, nitaipa labda Plan B survival. Alafu hapa utakuja kuweka hapa survival. Alafu hapa B. Okay, nimefanya mistake.
Baada ya kuipa jina hapa, utaandika maelezo yako, notes zako inahitaji nini. Kwa hiyo wewe ndio utajua wewe utakifanya. Nataka tuende tu kidogo tuokoe muda. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye okay hapa, au kwenye apply. Uta-apply maana umeshaipa jina, uta-apply. Kwa kuna kazi utaipa apply, then itakuja hapa utaipa yes, utaiacha i-apply. Ita-apply, itakuwa tayari baadaye ikishamaliza uipe okay. Hapa sasa, baada ya kufanya hicho kitendo, njoo hapa connect. Baada ya connect, bonyeza start. Baada ukiwa unabonyeza start, yani ukianza kubonyeza start, yani kabla hujabonyeza start, bonyeza F2 alafu ndio uje ubonyeze start. Huku unaibonyeza F2 kama jinsi unavyoshusha window. Unabonyeza F2, unabonyeza F2, RunB survival F2, hiyo F2. Kwa hiyo inafanya booting. Kwa hiyo hapo sasa imeshaanza kufanya process ya kuingiza window kwenye. Kwa hiyo tutaisubiri. Yani ukiwa hakikisha wakati kabla hujabonyeza start uanze kwanza kubonyeza F2, baadaye ndio uanze. Sasa ndio hapa ndio naanza kuinstall window kwenye hiyo computer. Kwa hiyo nitaendelea kuinstall window kwenye hiyo computer. Hapo utakuwa umemaliza kushusha window, utaanza kushusha window. Kwa hiyo hapo utakuwa umemaliza. Unaona inavyokuja, inakuleta process zote za kushusha window. Pro 10 Pro nita-install. Umeelewana? Utaanza kwenda hivi vile. Hatua zote utafuata na hicho unajua kushusha window. Then utakuja hapo utachagua kama hii ni space GB 500. Kwa hiyo mimi nataka niigawe. Nitakuja hapa nitaangalia GB 500 nitaigawaje, niigawe kwa labda moja niipe 100 hivyo GB hivyo niipe hiyo, nitaipa hivyo. Alafu then baadaye kisha ikata hivyo taisubiri. Kwa hiyo imekuja hapo partition zangu nina GB hiyo. Kwa hiyo mimi hapa nitakuja kufanya nishushe window humu. Nitaishusha humu window, itaanza kushusha window. Kwa hiyo hapo ndo itafanya installation, utaisubiri itafanyaje, itamaliza. Tumeelewana? Baada ya kumaliza, ikishamaliza sasa, ikishamaliza ukihitaji sasa kuona kompyuta yako, utaandika tu, utakuja hapa utaandika hyper utaiopen hii Hyper-V utaiopen, then utakuja kwenye hyper yako, utaikuta window yako iko hapa chini, ndio hii hapa iko hapa chini. Kwa hiyo ukifungua utaibonyeza yenyewe tu papa. Kwa hiyo yenyewe itafanyaje, itafunguka, itakuwa ndio inafunguka style hiyo, kwa sababu mimi bado nafanya installation. Ndio hivyo utavoweza kuitengeneza virtual machine yako na kuanza kuitumia. Unaweka system yoyote ile, unaweza kaona window, ukaona una nini, ukaweka Linux. Kwa hiyo ukaweza kuitumia tu vizuri ndani ya kompyuta yako. Kwa hiyo asante kwa kuendelea kunifuatilia, na tutaonana kwenye video ijayo, na hisi tutakuwa tumeelewa zaidi na zaidi. Mwenye swali na mwenye shida ata comment hapo chini. Asante, karibuni sana katika channel hii, na Mwenyezi Mungu awabariki. Nawashukuru sana, tukutane kwenye video ijayo.